Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa pwani, mwaka huu ulioingia, watu wa pwani, watu wa coast yani, wamepatikana mambo mingi kwa muda mfupi sana. Huu ni mwezi wa pili tu tangu mwaka huu mpya kuingia. Kwanza taka tufahamu, tunapoinuka asubuhi, hatutotarajia kuiona jioni. Kwa hivyo tatakiwa tuishi vile tulivyo tunavyoishi. Jana ilipita na mazuri na mabaya. Hatujui tomorrow itatufikia wapi. Mwanadamu siku yake ni moja tu kuzaliwa na siku yake ni moja tu kufa. Tumeona juzi yaliyotokea ndugu yetu. Mmoja alipigwa risasi akafariki na mwingine akapata majeraha akapelekwa hospitali. Tufunzwa mambo mingi, Mwenyezi Mungu atuletee mambo kama haya tuyaone ili tujue namna sisi duniani tuko vipi. Lakini bado hatujaona. Na nasema hivi, yule alitenda kitendo hichi kibaya cha kumuua yule kijana na mwingine kuumia, sisi kama Waislamu twalaani vikali sana. Na yoyote yule alifanya ile jambo, basi kesho mbele Mwenyezi Mungu atakwenda jibu. Kipi tunachokiwania hivi sasa duniani? Ikiwa watu wana obsession ya kujitengezea maisha yao, ya kujitadirisha, ya kujifikiria kwamba siku za mbele wao watakuwa wakiendelea kuongoza, haya ni mambo yatamalizika kwa siku moja. Kama nilivyosema, kuzaliwa siku moja, kufa ni siku moja. Kwa hivyo siku zijazo tusizitarajie, tuangalie siku hii ya sasa leo tutapata kuswali. Jiulize kabla haijafika swala ya al-asri. Je, utapata swala ya maghrib? Lakini ikiwa tutakuwa tuangalia tu tutafanya nini siku za mbele, ama tutapata utajiri wa aina gani, ama pato gani litatusaidia, haya yote ni ya duniani tu. Tutayawata yote. Ndugu zangu, tujiandalie kwa haya masaa tulionao machache hii katika hii dunia. Tufanye huu mwaka uwe ni dakika na mwezi uwe ni sekundi. Jamani, tuombeni maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Turudi kwa Mola wetu. Na uovu hautotujengea kitu chochote kwa hii dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, turudi kwa Mola wetu. Ndugu zangu, pia nimesikiza klipu ambayo dada yetu mmoja na bwana mmoja waliokuwa hospitali wakizungumza kuhusu watu. Hakuna hata mtu mmoja alikwenda kufuatilia hawa. Yule bwana ambaye aliathirika ambaye yuko pale hospitali na mabili karibu milioni moja. Juu ya yote haya, awe ni mtu wa UDA, awe ni ODM, awe ni Jubilee, awe ni Wiper, awe ni Amani, awe chama chochote, hakuna hata mmoja amefika pale. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya vyama, tusiseme chama fulani ni kibaya. Kwa ujumla wote hawafai. Manake anayekufa kwa dhiki ndiye rafiki. Huu ulikuwa ni wakati wa yule bwana aliyepigwa risasi, watu kumfuatilia wakati huo huo. Haya, hiyo Hustler Nation leo iko wapi? Hata mmoja hakujitokeza. Haya leo hiyo ODM iko wapi? Hata mmoja hakujitokeza. Haya leo hiyo Jubilee iko wapi? Hata mmoja hakujitokeza. Haya leo hiyo Wiper iko wapi? Hata mmoja hakujitokeza. Na hicho chama cha Amani. Ndugu zangu wa pwani, sikizeni na niambia tena, sikizeni, mambo ya kudandia hatuyataki. Twende independent, na ikiwa mtaka kuleta mambo ya chama sasa, chama sasa pia mkitaka kujaribu mtafungiwa. Kwa hivyo the only solution ni kuwa independent. Je, hii leo wangapi wamefikiria kuwa watawasaidia watu wao wa pwani? Je, hii leo wangapi wamefikiria watawatembelea wale wagonjwa? Je, hii leo wangapi walifikiria kwenda kwenye mazishi lao yule kijana alipigwa risasi aliyekufa? Wangapi walikuwa hapo? Ulikuwa utakiwa kuna umma wa watu, wako wapi? Je, hii leo tutamlekeza vipi yule aliyepotea? Je, hii leo tutamlisha vipi yule mwenye shida?
Na je, hii leo tutasimama vipi na yule ambaye amekuwa oppress na yuko weak? Tuwate hizi siasa za kosa zote, Hustler Nation, Jubilee nini, wacheni huu mambo ya watu hawa. Fungueni akili zenu, tuweni independent.